Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na leo katika video hii tutakwenda kujifunza kuhusu heading na paragraph ndani ya HTML na kuona namna gani ambavyo tunaweza kuweka heading na paragraph ndani ya web page zetu ambazo tunazitengeneza kwa kupitia hii language ya HTML. So HTML wametupatia element ya paragraph na heading ambazo tunaweza kuzitumia na tukaweza kuweka zile content zetu yale maandishi yetu katika zile web page zetu yaka display vizuri zikiwa na heading na paragraph mbalimbali. So tayari mimi nipo katika kompyuta yangu na nipo na folder yangu hii nimeiandaa ya HTML course. Nikiingia humu ndani nakuta kuna faili mbili ambazo tayari nimezitengeneza. Kuna faili ya heading na kuna faili ya paragraph. Ndio vitu ambavyo tutakwenda kuvizungumzia katika video hii ya leo. Tayari nimefahamisha katika takriban video mbili jinsi gani ya kuweza kutengeneza HTML document na kuweza kusave na kuweza kuifungua, kuweza kuiona katika web browser the way ambavyo ina display hizo content ambazo umeziweka. So nadhani haitakuwa ngumu kwako kuweza kufuatisha hichi ambacho nakifanya hapa katika video yangu hii na wewe ukaenda sambamba pamoja na mimi. So tayari nimo ndani ya ile folder la HTML course na kuna faili mbili. Sasa nahitaji kufungua ile folder na hizi file katika VS Code editor yangu. Nitakupa njia moja nyepesi ya kuweza kufanya hivyo. Baada ya kuweza kufika katika hiyo folder ambayo unahitaji kuifungua katika VS Code editor yako, utakuja huku juu katika hii path, inapokaa path ya hiyo folder yako. Utaklik. Baada ya kuklik hapa zote hizi zitakuwa highlighted. Kwa wewe utafuta then utaandika CMD. Baada ya kuandika CMD, click enter key katika keyboard yako, moja kwa moja itafunguka CMD na CMD imefunguka tukiwa katika path hii ambayo ni ile ambayo tumeifuta hapa, maana yake tumo ndani ya hii folder ya HTML courses. So hapa tunahitaji sasa hii pasi hii ikafunguke katika VS Code editor yetu. Ili kuweza kufungua VS Code editor ikakusanya hiyo folder yetu, tutaandika code, utaacha space, utaandika dot, then uta click enter. Moja kwa moja itafunguka VS Code editor na itakapofunguka itafunguka ikiwa na lile folder ambalo umefungua kule katika file explorer yako na ukaja moja kwa moja katika VS Code editor kwa kupitia katika CMD. Kama unavyoona folder langu ile hapa HTML courses na hizi ndio file ambazo zimo ndani ya hili folder langu na tayari zimeweza kufunguka hapa upande wa kulia mwa VS Code editor yangu ambao unaona kodi zangu hapa kama hii ya heading. Naona hapa kuna kodi ambazo tayari nimeziweka behind the scene kabla ya kurekodi video hii, nimezitengeneza kwanza na nimeziweka kwa vile tumeshafahamishana namna gani ya kutengeneza hizi HTML document, kwa hiyo itakuwa sio ngumu kwako kuweza kufanya hivyo. Pia kuna hii file ya paragraph kama unavyoona. Kwa tutaongelea hivi vitu viwili, heading na paragraph. So tukianza na heading. Heading kama unavyoona katika bodi yangu hapa kuna heading 6. Kuna heading 1, kuna heading 2, kuna heading 3, kuna heading 4, kuna heading 5 na kuna heading 6. Maana yake katika HTML language kuna level 6 za heading. Na kila level itakapokuwa kubwa basi ile size ya heading yako ama size ya maandishi yako inakuwa inapungua. Maana yake level 1 hii itakuwa ndio main heading kwa sababu itakuwa bolded na itakuwa ina size kubwa ukitofautisha na hizi nyingine. Na heading 2 itakuwa ni subheading kwa sababu itakuwa ni kubwa na itakuwa bolded tofauti na hizi nyingine ambazo zinafuata huku. Lakini heading 2 itakuwa ni ndogo kuliko heading 1. Tutaenda kuona zoezi ambavyo zina display katika browser muda so mrefu. So fahamu hivyo katika HTML language kuna heading za aina 6 na kila heading utaweza kuitumia pale ambapo unahitaji kuitumia, unahisi itafaa kutumia katika yale maandishi yako katika web page zako. Wacha tuifungue hii document katika browser na kuona the way ambavyo ina display web page yetu. Nitakuja katika folder yangu huku, nita double click katika hii file ya heading na moja kwa moja itafunguka katika browser yangu. Na baada ya kufunguka kama hivi katika browser yangu naona kuna level 1. Wacha niweke pande mbili ili uweze kuona vizuri baina ya browser na katika kodi zetu. So nitaiweka browser huku then nitaiweka VS Code editor yangu huku nione kodi zangu vizuri. So kama unavyoona tupo na level 1. Hii ni main heading ambayo ni hii kama unavyoona level 1 main heading. So heading 1 inakwenda ina display ikiwa imekoza bolded
na ikiwa ni kubwa zaidi kuliko hizi level nyingine. Hiyo ni heading 1. Kwa kulingana na wewe the way ambavyo unahitaji web page yako maandishi yalikuwemo ya display, unaweza kutumia hizi level tofauti za heading ambazo umepatiwa. So kuna hii ya pili ambayo ni heading 2, kama unavyoona hii hapa imepungua size kidogo, lakini pia iko bolded. Hiyo ni heading 2. Una uwezo wa kutengeneza, mfano kama una main heading ukatumia heading 1, then kama una subheading katika hiyo page yako ukatumia heading 2, na kama una subheading ndani ya subheading basi unaweza kutumia heading 3 na kuendelea huku kulingana na wewe mwenyewe the way ambavyo unaona hapa. Hii level hii ya heading itaweza kufiti katika hii content yangu ya hii web page yangu. So hiyo ndio heading, the way ambavyo inatumika element hii katika haya maandishi yetu katika hizi web page zetu. Nadhani utaweza kuzifanyia kazi hizi na kuona effect zake na kuona the way ambavyo zinatofautiana. Na hizi size za hizi heading una uwezo wa kuzibadilisha kwa kupitia katika CSS. Kwa tutakuja kujifunza tutakapofika katika CSS. Endelea kufuatilia channel yangu, kama bado huja subscribe ili usije kuweza kupitwa na video ambazo zitafuata baada ya kuweza kumaliza kujifunza language hii ya HTML. Tutaingia katika CSS na kuweza kujifunza nayo na kuona namna gani tunaweza kupunguza size ya hizi heading zetu, kuziongeza, kuzibadilisha color, vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvibadilisha kwa kuweka style mbalimbali kwa kupitia CSS. Lakini pia hata user ambaye anatumia browser yake ana uwezo wa kuchange haya maandishi, size inaonekana hapa na mambo mbalimbali. Kuna setting mbalimbali ambazo anaweza kuzichange. Kama unavyofahamu, anaweza kuweka hati zikawa kubwa sana, zikawa ndogo sana kwa kupitia katika browser yake. Kwa hiyo sio kama ndio size haibadiliki, lakini automatic inakuwa size zake zinaonekana hivi. Level 1 inakuwa na size kubwa na level 6 inakuwa size ndogo kabisa. Nadhani katika heading tuishie hapa. Umeweza kuona namna gani ambavyo headings zinapokuwa element hizi ndani ya HTML. Acha nizifute hapa nikuoneshe the way ambavyo niliziandika. Nitaandika mimi heading 1 kwa vile mimi nina extension mbalimbali katika hii VS Code editor yangu. Kwa nikiandika tu heading 1 basi moja kwa moja nikiklik enter itafungua na kufunga. Kama unavyofahamu kuna open tag na closing tag, tumezizungumzia katika video zilizopita hizi. Kwa hiyo imefunga na kufungua hapa ndani. Mimi nitaandika tu maandishi yoyote yale, pengine subscribe my channel, okay, then nitasave. Kama unavyoona hapa haijasaviwa, hata nikirefresh huku hakutotokea change yoyote kama sijaweza kusave change ambazo nimezifanya katika document yangu. Kwa nitasave Ctrl S, tayari nimesave, na nikija huko nikirefresh sasa hivi just ipo heading 1 tu na inaonekana hivi, subscribe my channel, okay. Na nikihitaji heading 2 nayo kuona the way ambavyo ina display. Sasa hapa kama huna extension yoyote katika VS Code editor itakubidi sasa uanze kuandika moja, uanze kufungua left angle bracket, then uandike heading 2, ufunge left angle bracket, na then uandike hiyo content ambao unahitaji ikae humu ndani ya hizi element zako, then ufunge hii closing tag ya heading 2. Lakini kwa vile mimi nina extension basi inanirahisishia mimi kuweza kufanya mambo hayo. Nitakuja kukuonesha baadhi ya extension ambazo unaweza kutumia katika video ambayo itafuata. So tuwe pamoja ili usiweze kuja kukosa. So hapa katika heading 2 nitacopy tu hii hapa content yangu, Ctrl C, nitakuja nitaiweka hapa katika heading 2, Ctrl V, na hapa nikisave, nikija huko nikirefresh naona heading 2 the way ambavyo ina display. So utaweza kuweka huku mpaka heading 6 na kuona the way ambavyo inaonekana katika browser yako, na utajua wewe sehemu gani ambayo utakwenda kuitumia na itafaa kwako kuweza kufanya nayo kazi hiyo level ya heading ambayo umeichagua. Refresh, so unaona hii ni heading level 6, iko ndogo zaidi. Hii ni level 5, hii ni level 2, hii ni level 1. So katika issue nzima za heading wacha tuishie hapa. Tayari tumeona jinsi gani ya kuweza kutumia hizi heading mbalimbali ambazo tunapatiwa katika language ya HTML na kufanya nazo kazi katika web page zetu. So katika paragraph ni kawaida tu
paragraph ilivyo. Nafahamu tunapokuwa na heading basi paragraph ni kitu ambacho hakikosekani. Kwa paragraph jinsi ya kutengeneza, utatumia tag hii ya P ambayo tumeizungumzia sana katika video zilizopita, sio ngeni kwetu. Kwa nimetengeneza hapa baadhi ya paragraph, nimeweka P, nimefungua open tag, nikaweka paragraph yangu, nikafunga kwa closing tag ya hii paragraph. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza paragraph. So nikifungua hii file katika browser yangu, double click, kama unavyoona hapa paragraph zimetengenezwa. Hii ni paragraph ya kwanza ambayo ni hii, na hii ni paragraph ya pili ambayo ni hii. So ukiangalia paragraph, baina ya paragraph moja na nyingine kuna space kidogo hapa imeachwa, ikimaanisha tunaingia katika paragraph ya pili. Hivyo ndivyo paragraph inavyoweza kufanya kazi. Kwa mfano hapa nikiweka heading 1 katika hii paragraph, pengine nikaweka heading 1 enter, nikaweka karibu sana, then nikasave, nikija huko nikirefresh, umeona heading 1 hapa karibu sana, na paragraph zetu hizi hapa mbili zipo hapa tunaziona. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi element ya heading na paragraph kuweza kutengeneza maandishi yako, text zako katika web page zako zika display vizuri katika browser yako na kuonekana vizuri na kupangilia vizuri maandishi yako. Web page ni kama tu gazeti, lakini tunaweza kusema web page ni digital magazine, kwa sababu katika web page kuna kusanya picha, kuna kusanya maandishi, heading, paragraph. Ni kama katika magazeti kuna paragraph mbalimbali, kuna heading, kuna picha mbalimbali. So pia katika web page tupo na vitu hivyo. Ukiingia katika page mbalimbali za website mbalimbali ambazo unapendelea kutembelea, unaweza ukaona vitu hivyo. Nadhani leo tuishie hapa. Nadhani umeweza kujifunza kuhusu paragraph na heading na ukaona namna gani ambavyo zinafanya kazi na kutofautiana. So tukutane katika video ambayo itafuata. Fanyia mazoezi hichi ambacho tumejifunza leo, share na wengine waweze kupata kuja kujifunza, na pia usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe, ili usije kuweza kukosa muendelezo wa video hii. Tutakuja kujifunza kitu kingine ambacho kina deal nacho katika masuala mazima ya kutengeneza hizi text zetu ziwe na muonekano tofauti tofauti kama ilivyo katika dokumenti zetu za kawaida. So asante sana, tukutane katika video ijayo.